sangu nishawasili Mombasa. Nimekuja na mogithi na sio ile ya Samido. SBR. Na nasikia kihewa kizuri cha Mombasa. Chanipika. Sasa naenda kuponda raha. Ile tu siku beba ni nyuni. Sijui nitaipondaje lakini raha nitaponda. Asante expedition Masai Safari. Kuona kijana ni vizuri birthday yake. Asikuje holiday hapa Mombasa. Ozam the star of victory. Kinyo kiliamka kitambo, sasa nimeendea kiamsha. Kiamsha? Oh, kiamsha ndikipigia kiamsha kitambo. Lakini sasa, ndio naenda kinyo, yani kinyo na kilio, sio kinyo tu. It's his birthday, so we had to come and celebrate it in style. Happy birthday. Madafu. Nataka kunywa supu ya madafu. Na coconut hapo ndani. Tuongeleshe mzito hapa. Atuende kule juu. Kule. Alafu wahenga hawakutu. Sijui nini wakufanyia. Alisema aliye juu mngoje chini. Aye, aliye juu tuenda juu tutamngoja chini. Tunatupe madafu. Yeah. Jina nani? Salim. Ah, Salim hapa atatuletea dafu. So mwaweza kuangalia kipanda mchongoma. Kutuka ndio ngoma. Thank you.
Kushuka ndio ngoma. Kushuka ndio rais. Eh. Ateleza. Sasa bado msisahau kwamba ni birthday ya Desa. Mimi nilizaliwa, nilikuja Muhuro walioa. Nilikuja hapa duniani siku ya leo. Miaka mingi mingi na mikaka iliyopita. Na ni baraka la Mola la Buka kuwa nanyi siku ya leo na nyinyi kuwa mwanitazama. So kwa hivyo nasikia niko na bashasha riboribo. Salim ameniongeza makeke na furaha. Ah, ndio hilo. Wow. Kijiko. Stroke. Kijiko iko hapa. Hey, kijiko. Atanyarajua kijiko na lile lile tu. Having dafu and spoon dafu. Kijiko kidafu. Madafu. Hiki ni kijiko. Kijiko kidafu. Supu ya madafu ndio hii. Lakini sasa naweza kuna dafu. Umeona hiyo? Wewe uko na lako la kukuna. Mbona ukune la mwenzio? Na kusaidia. Unajua brother skipper. Na supu la dafu ndio hii. Sasa wadau niwaambie. Mtasemaje mimi si bora, mtalii kutoka Mwehoko, mtalii aliyegobea. Nikiona watalii wengine hapa kutoka Italiano au Hispania. Sasa United States of America, muungano wa nchi za Amerika. Ha, kama mimi hapa, woni niko na bendera. Uno ana Ibasha. Ah, wewe. Sasa tunataka tuongee na Salim. Atueleze kuhusu Mombasa na mambo mengine. Bila nyinyi kujua ndio mlipie mkuje hapa. Msijua imeanguka. Muna commit kidogo kidogo. Na si tuli commit na expedition Masai Safari. Sasa na nyinyi mkita commit. Na tuli commit miezi mbili. So na nyinyi mkipata pesa mtampata Salim siku hapa. Salim aende mahali. Yumo hapa. Mimi naitwa Salim na describe YouTube ya The Sango. Hey. Yampata akiwa hapa beach. Ah, hey. Kwa hiyo sasa naenda lunch ya buffet. Buffet ni ile una vyakula mingi, wajichagulia mwenyewe kula nini, tumbo yako yanisha nini. Wasa hizi ni scuba. Siwezi toka Mwehoko nikuja nijieke scuba hapa. Sasa natengenezewa pasta hapa. Hizi ni recipe. Sasa ni kungoja. Vumilivu ulambivu. The food was sumptuous, it was sweetest, it was yummiest. I topped up with a pasta. When you everything you start with a prayer, you top up with a pasta. So right now I feel fully fine. I feel happy fine. It's my first lunch in my new year. I'm just 20th, my 20th birthday. My first lunch has been chicken, steamed rice, pasta, and this one.
kuna watu wamenipea challenge ati Desago kuja tushindane swimming. Sasa nataka tu swim kwa swimming pool. Alafu tuende tukamue kwa beach. Tumeletwa hapa na kikundi cha wana kampuni la Expedition Masai Safari. Kwaonde raha kulekea siku ambayo nilikuja Muhuro walio hapa duniani, ama ukipenda birthday. Kapicha kangu mtakaposti. Kwa hivyo washikadau, niko na watalii wenzangu na wengine wengi nimekuja hapa Kwaonde raha. Talia vile ya Kwaonde raha, lakini shida za mwehoko za mgoja. Ila tu kitu nilikuwa nataka mjue kwamba ni miaka 56 tangu mbeberu atolewe nyaunya. Vasco da Gama iko upande ukule, si pembe la ngome ya Yesu, Fort Jesus. Kupiga ile kona kwa hapa. Niko hapa njia ni huko. Na kwa haya machache simuache ni Kwaonde raha. Unajua sana. Na pe mananga baada ya Kwaonde raha. Aliambua rusheni nyavu. Hapo kupata manju umevua mawe. Guys, nenda deep base. Ah, Baywatch. Where hoko? So guys, what you have seen there is Mwehoko. I have officially named this place as Mwehoko Beach. Kama Thompson alikuja kuona for aita Thompson for sana mimi nimekuja hapa ndiani, and from now this is Mwehoko Beach. Mwenye akona swali aniulize. Kama unaweza sema Thompson Falls, Mwehoko Beach. Named by the Sago in the year of our Lord. Tourist wa ndani. So the bed is now on honeymoon setup mode.
guys, this is the moment that you are all waiting for. Yeah, yeah. Baby, let's hear like sugar. Hapa ndia ni najua mwanashangaa mbona sina shati. Nataka kuonyesha paki zangu sita, six pack zangu, na mrembo hapa kwa konda raha. Baada ya kulipa pole pole kwa miezi kadhaa, tulikomit kidogo kidogo pale Expedition Masai Safari, na sasa tunaenda pale kucheza kuni, alafu beach ndio ile pale. Kwa hivyo tusiwaambie tunaponda raha, tuna kautamu ya kuwaambia kwa sababu wahenga hawakuogelea kwa bahari waliposema champufumu na fuha na kihahu ha ha akomit kidogo kidogo anaenda ndia ni. Mimi and Mwehoko, we are divorced, we are unbubedized, we are never getting together. Ache, hizi sasa ndio kuponda raha. Unajua sisi, kwa kikuyu tukaka, nitoare mire tene.
wale tulilima kitambo. Baba yangu na babu yangu ni wale walikuwa Mesopotamia. Walilima kitambo. Ah. Nimepata hako na pesa. Bati ni kukomiti kidogo kidogo, unalipia holiday miezi tatu. Hi, my name is Suleiman from Neptune Group of Hotels. Subscribe Henry Desago. Hello, my name is Emmanuel Juma from Neptune Hotels. Kindly subscribe to official Jack in Book. Hey, what's going on? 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 Haya, naitwa Abdalla. Kazi yangu kuna mnazi hapa. Nashanga watu watoka mbali kuja kucheza na maji. Watoka bara, bara hii waja kucheza na maji. Jiulize tu, wate waja kucheza na maji. Hawa hiyo ni mangu wamekuja kucheza na maji. Wamelipa kucheza na maji. Hata mimi nimelipa. Mombasa vacation is finally over. We're now going home. East to West to West. Ndani wamerudi kumbe pesa ilisha, pesa ya Mombasa kukomiti kidogo kidogo imeisha.